Shume yere dhiru nere mwanake oikanyota John Bruce Chawa wakuma korea mwena wa Mombatha anyitirwo migwate na agithie akinyitwo kia hinya ni arume na gukuthutha na agicoka akioyo video na akirwo wageria kuga ni tukumikia social media na agitumi kinene gia mwanake uyu uria oikanyota Bruce akoroge kumaya mothe ni undu wa kuruma mami wa governor wa korea mwena wa Mombatha tathikiriria weigwire irumiria mwanake uyu akorwa kiruma mami wa governor wa korea county ya Mombatha mimi namtukana mamake Abdulswamad mama Nasimu kinyocho kwa nini ulituzalia mtoto mwana haramu kwa hii Mombasa mama Nasimu take me wherever you want to take me. Mama Nasimu, ulituzalia mtoto mwana haramu, governor sijui Abdulswamad. Madamu umemtukana Thima na mtukana mke wa Abdulswamad. Mke wa Abdulswamad ni mala. Hayuko na Abdulswamad. Wanapiga tu picha onekane ati governor yuko na bibi na hana bibi. Mke wa Abdulswamad ni mala. Amestiriwa tu. Ma security wajio wa shamla mke wa Abdulswamad. Muje mwaseme hapa hayo. Nisi mumeanza, twendeni nalo. Ona mweri utathirete video ya mwanake uyu. Ikambia gutamba uko nedene cio kinyaniria. Muno muno ya taba muthenya wa umuthi. Kuri tariki 30 mweri wa September. Mwakano wa 2024. Na video no ne video ina magigi muno. Tondu ironania mwanake wina ruo. Akinyitwo kia hinya. Ni anake makimwiraga o niguo trenda gugweka na trenda guthukia muturire waku kaimana ate gutire mundu ungi ukaruma mwanake uyu ni araria na ruo na kaugiriria muno akimeraga nie tigana inanie na ndikageria gucokera uguo ringi na gutire mundu garuma tathikiriria weigwire uria gwathire nigetha mwanake uyu anyito kia hinya yari sijui ni wapi bosa kapiga simu akasema naona miskuli yako hapa sema hey boss tushasa huko tushamalizana naye tumfanyeje huyu msimtoe mzungusheni paka kesho asubuhi gari siziko na mafuta mzungusheni ama mkamweke mali paka kesho asubuhi paka ingia adabu yake mtachonga wakasema tutachonga ikatuma tena 7500 nasikia wanazitaja paka walikuwa wanataka kupigana kwa sababu walikuwa wanadhulumiana hizo pesa ndogo ndogo. Ah. Kumbe wakati wakinichukua kwa nyumba niliachia dadangu simu yangu yako na ina password. Dadangu anaijua nikamwambia mimi nachukuliwa na watu sijui kutafanyika nini huko. Ukiona tutua zimeisha unioni. Ingia kuna namba za viongozi hapo type message tuma kwa group. Watu wajue mahali niko na chenye ninafanya. Dadangu akatuma akapigia watu wakaanza kuleta pressure kwa hizi kwa mitandao sasa nafikiri waliona nikasikia simu inapigwa mpokonyeni hiyo simu wakanitoa kwa butu akanipiga makofi lete simu toa simu kumbe una type hapa siku na simu niliacha dadangu na huwa nimemwacha instruction because me I'm in politics na whatever we say it's risky maana yule ni kiongozi mimi ni mnyonge so anything can happen. Nikaba simu ni mwacha dadangu. Mbona metype kwa group? Watu najua tumekushika sijui nini na nini. Wakaliza kwa gunia. Tukaenda msafara mrefu. Maana tulikuwa tuko uko SGR. Tukaenda msafara mrefu bila kusimama. Katikati tu ya njia mimi nilipoteza fahamu nikazimia. Nikiamka wakati naregesha fahamu niko bado kwa gunia but niko chini siko kwa ile sisikii tena mdundo wa gari niko chini nikafungua kamba kwa mkono nikatoa ile gunia nikiangalia hivi niko kwa nyumba ambayo haijamalizwa ndani kuna matakataka watu wanatupa takataka nikitoka nje hivi naona jaa kubwa nimetupa makirunge huko kwa dump site sina viatu nguo zimekatika nimejikojolea naumwa sina hata shilingi ya kurudi nyumbani hakuna mtu ajua niko huko ilikuwa saa 10 nikatembea paka mbele kufika kwa barabara maduka ya watu nikaona boda boda nikamwambia nipeleke kwetu
Kifika kwetu babangu atakulipa, akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa nimeishwa na nguvu kabisa, nimechoka. Nikaambia wale watu, yule mdadangu anipe simu, nikapigia viongozi wa Mombasa. Mimi nimerudi saa hizi, kilichotokea ni hivi na hivyo. Akanambia wewe usilale, nenda hospitali. Na zile zile nguo zangu nikaenda hospitali kwa Yeshua hospitali hapo Bamburi. Yeshua alipo alivoniona ile hali yenye nilikuwa, akasema hii kesi ni kubwa, siwezi isikiza hapa. Hii ni kesi ya Coast General kwa watu wa agenda. But kwanza kaandike report. Nikaenda Bamburi police station, kaandika report. Tukawa tuko na OB, tukaenda Coast General Hospital. Kufika Coast General Hospital ilikuwa ni saa 12 imefika. Nikawaeleza wale vijana walifanya hii issue, na nikataja paka governor wa Mombasa. Sasa ile kutaja governor Mombasa ndio ikaleta shida pia. Daktari wa kwanza anakuja ananiangalia, anitibu, anaenda. Daktari wa pili anakuja anaangalia, anitibu, anaenda. Wale tulioenda nao walikuwa ni watatu. By the time imefika saa 2, watu walikuwa wameongezeka, watu wangu wakafika watu karibia 20. Kukawa na kelele hapo Coast General, matusi kaanza, mbona mjamtibu huyu? Na mnajua amelawitiwa, mjampatia hata first aid, mjamdunga sindano, mjamfanya nini? Na nyinyi mmekaa tu hapa. Wakakataa kunitibu. Coast General walikataa kunitibu, wakasema hii kesi yake ina siasa nyingi, itatuletea shida. Nika women rep Mombasa akaingia. Women rep Mombasa alipoingia akalalamika hapo, but wakakataa kumsikiza. Na kuna watu kutoka team ya Sarai, Mheshimiwa Hassan Omar Hassan, walikuwa kwa hapo. Wakaniingiza kwa gari, nikapelekwa hospitali kwa Kisauni Beyond Scope. Walipoona Beyond Scope wakasema mbona amekaa sana bila kufanywa first aid. Kafanywa first aid kwa emergency, nikapelekwa theater, nikapewa madawa, nikadungwa sindano za maumivu. Nikaingia nikaojiosha, ndo niko hapa, nimejipata hapa leo. Na pia leo pia kuna mambo yanafanyika sielewi. Manake jana nilikuja kuhudumiwa na daktari mmoja ama daktari wawili. Leo kila mtu anayekuja kunihudumia wanakuja daktari 10 kwa wakati mmoja, wanatoa watu wote nje, kama kuna mgeni wanamtoa, wananihoji maswali. Kwanza walijua kwamba kuna watu wanahabari watakuja kunioji leo, wakaniambia usikubali wanahabari wakuoji, manake hatuwezi kukataza na hatuwezi kuzuia, lakini ukikataa hawatakuoji, utatuharibia jina la hospitali na utatuadhibia sisi wengine kazi. Nikamwambia mimi siwezi kukataa wanahabari kutonioji, manake ni dhulma nimefanyiwa na alinifanyia na nguvu Mombasa. Na hii ndo njia moja ya kueleza uchungu wangu, nipate kusaidika na mashirika ya kusatetea haki za binadamu, viongozi na watu wa Mombasa wanisikie ile dhulma niliyopitia. Manake hii ni kutishia wakazi wa Mombasa. Thutha wa Kenya gukorwo makiona video no, rĩu mũndũ ũĩkaine ta Morara Kebaso ũrĩa ũkoretwo agĩthogotha project iria thirikari ĩtacirĩkĩtie na kũrĩa biacioreire nĩokĩte gũkũ nenda-inĩ ici cia ũkinyanĩria, na kauga atĩ gĩtũmi kĩnene kĩa Bruce kwaga kuona kĩhoto gĩtirĩ kĩramenyekana nĩkĩĩ, ona wathengia wa mbica cia magigi gũkorwo cigĩtamba gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mwanake ũyũ gũkorwo akĩnyitwo kĩa hinya. Mororo Kebaso nĩandĩkĩte na gĩthũngũ na kauga atĩ the sodomy of Bruce in Mombasa is an attack of the freedom of expression. It is dangerous to all people who criticize bad governance and corruption. If we let it slide, we all be raped and sodomized. We cannot let it slide. Let's prepare to dirtify the street. The mother of all demonstration is rodin. Kunyitwo kwa governor wa Mombasa uratumire mwanake anyitwo kia hinya ni arume ni kaundu a Kenya mataukorwo maigetikira auona makira ni onio maukorwo makinyitwo kia hinya na gukorwo magicokwo na thutha ni arume ariange. Oho Morara Kebaso ni thitana bena kugate ni gukorwo na mirurungano mrurungano tari wonekana theini wathi na mrurungano uyu ugukira mirurungano iria ikoretwo kuo iria yana nagyo ta mirurungano ya majenzi. Morara Kebaso thutha kurekeria ndumiriri iyo
nake ni akorirwo agikio theinie ona gutuika gavana ya Mombasa ndakoretwo agikio theinie ruga Kenya ne maugeta na makautira thirikari mukana makauga marega kurekereria morara ne magweka maundu mena magigi matari monekana theinie wathi tathikireria igwe ndumiriria morara iria nake akorirwo akirekereria kamwira anyitetwo. I am giving the Inspector General of Police, Douglas Kanja, an ultimatum to arrest the Governor of Mombasa, Abdul Somad Sharif Nasir, to answer to charges of being an accessory to crime and being a conspirator to crime. Sodomy is such a demeaning thing to any man or to any boy. It destroys a person's life and their dreams and their hope of ever living a normal life again. I know Bruce has received treatment, but I don't know whether if that happened to you or to your son or to your brother, whether they'll ever be able to live a normal life again. If the governor of Mombasa is not investigated, arrested, and charges preferred upon him for conspiring, hiring these criminals, then I'm ready, willing, and able to stop all my activities and lead a nationwide demonstration to demand for accountability of this governor. We have become a nation that is tolerant to criminals, and to make it worse, we've even elected criminals into our elective institution. Today in Parliament, we have a person who shot someone during election day. That person died. The family lost someone. People cried. And to this day, we've not seen accountability. We live in a country where several people died in Shakahola. The government has never been accountable as to how many people died, why they died, and who killed them, but instead has gone for the small fish. We live in a country where people have been abducted, tortured, and killed, and some have been found in quarries, and there has been no accountability. No single police officer has been arrested. None of them has been charged in court. The Independent Police Oversight Authority keeps pussyfooting on this issue, yet they are funded by taxpayers' money to work. So we wonder what work they are doing. We live in a country where several bodies were retrieved from quarry, and to this day, the person who killed them was released from jail, and the police tried to lie to us that this person escaped through a gap in the wire mesh, a gap that had already rusted, which was clearly not a fresh cut. There has been no accountability for those deaths in a police-orchestrated escape. We cannot continue like this. We cannot continue as a country that glorifies criminality, glorifies the torture and killing of citizens, glorifies the demeaning and the complete annihilation of life like the way it has been done to Bruce, who has been turned on his back and sodomized. Therefore, this is a warning to the new Inspector General. The Constitution gives you independent powers as the Inspector General of our nation, to be independent and to exercise your power independently. If you are unable to do so, I would like to let you know that you drive public money, you sleep in public money, you eat public money, the uniform you are wearing is public money, the gun you have is public money, the bullets you have are public money. The public even buys you airtime. If you are unable to work, your tenure is going to be the shortest tenure of any Inspector General. And I'm not just speaking for myself, but on behalf of very many Kenyans who are pained by the sheer lack of compassion that is with the people that hold high offices, including the office of the DCI. Therefore, the Inspector General, together with the DCI, Mohamed Amin, if we do not see action within the next few days, be assured, be rest assured, take it as a joke at your own risk, that we are going to demonstrate non-stop, day and night without stop,
until the perpetrators of this heinous crime are brought to book. Thutha wa Murara kurekereria ndumereri yake, governor wa Mombatha nake niarikia kurekereria ndumereri yake na ndumereri yake ihana ta o. Kwa wale ambao wale wenye kunifahamu, wenye kuifahamu familia yangu, mamangu mama Nasima na miaka 74, hii si mara ya kwanza sisi kutukanwa. Tumetukanwa mara nyingi, tumetukanwa matusi kila aina. Hakuna hata siku moja nyinyi kama wana Mombasa mumeniona, mumesikia ya kwa mimi nikawa ni mwenye kujibu tusi kwa tusi. Sijawahi kuwa ni mwenye kuinua mikono wala familia yangu. Mpaka mwisho baadhi ya watu wakasema ya kuwa huyu ni mpole kupita kiasi, ya kuwa hafai kuwa ni kiongozi. Leo Mungu ametujalia tumeweza kufika hapa. Nyinyi kwa watu wote wengine mwanifahamu mimi vyema zaidi. Na pengine nitakuregea nyuma ili muweze kufahamu yale ambayo kwamba familia yangu na mimi mwenyewe imekuwa tukipitia kabla hata mikasa yote haya kutokea. Nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba una weka zile nyumba kwa tofauti. Tumeingiliwa si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi, CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika. La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lilochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, computer moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki, jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi kwa ni watu ambao tutaingia katika mizozo ya kufanya mambo kama haya ambayo kwamba yanasemekana yamefanyika. Mwerori mashione mama odo maria makoreto magitaba uko nendene shokinyaneria tamwaki wa githaka ndiye gigotere fanga gitwo wadua wa mwagi.